Wandugu wapendwa, mimi naitwa kwa jina la Alfonso Warali Chris. Wandugu, mimi ni mhubiri na mimi ni mchungaji. Basi shaba ya kusogea mbele yenu leo ni juu ya kuwafahamisha jinsi kazi ya Bwana Mungu inavyoendelea. Huwa wengi wanasema ya kwamba msiku hizi Mungu haongei na watu, ila aliongea na waliokuja awali. Sasa nilitaka kukufahamisha na nikujulishe, nikwambia kwamba hata hivi Mungu bado anaongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono na kupitia sauti. Kama vile kitabu kia Yoeli kinasema ya kwamba kutafika muda Mungu atatuma roho wake, na huyo roho, kazi ya roho itakuwa ni kufaa watu wawe na ndoto, watu waone maono, watu wahubiri na watu waprofesai. Sasa wandugu, acha usikie habari. Wakati moja nilikuwa nikilala, nikakwenda kwenye maono. Ndugu, nimeona jeneza na watu walikuwa wakizunguka kama vile kikao, wakiimba, wakiomba na wakihubiri. Sasa hapo kulikuwa na ndugu zangu wawili ambao pia ni wahubiri. Sasa hao ndugu zangu wawili nilikuwa nao, nikawauliza kwa nini jirani yetu anaweza kafishwa na sisi tusijue hii habari. Basi ikawa ni mshangao kwetu sote, ilibidi tusogee pamoja tuende na sisi tuangalie nani amekufa. Tulipofika hapo kwenye kumefishwa, tulikuta kweli ni kanisa na watu wako ndani. Kuna wengine wahubiri, kuna wengine wachungaji na kuna maaskofu. Basi lugha ambayo watu tulikuta walikuwa wakizungumza ikakuwa ni lugha ngeni ambayo mimi sikusikia. Hapo ni maono. Basi nikawauliza, nikawaambia, je, mnaweza mkanitafutia mtu wa kunisikilizisha? Basi walinitafutia mtu wa kunisikilizisha nini ambao wanaoyaongea, na lugha ambayo mimi nimesema, na wenyewe pia hawakuifurahia kwa kuwa wengi wao nao hawakuisikia. Basi hapo ilibidi aliofishwa tumsafirishe kwenye makao ya wafu. Tulipozika, tukamaliza mazishi, basi waliita mtu ambaye anawasilisha mfalme wa hapo, naye alikuja akaongea kwa niaba ya mfalme. Basi maono imekwisha. Napoamka asubuhi nakumbuka maono mikuaje. Sauti inaniambia, wende sehemu fulani utaona huyu mtu ambayo kweli tumekuonesha katika maono. Kweli nikaomba tena Mungu mara pili, sauti kaniambia hivyo hivyo. Nilikuwa najitayarisha kwenda kanisani ambao nimekuwa invited, ila sikwenda kanisani tena. Nikaambiliwa nende hospitalini, kuna mtu iko katika hatari, nende kule nikasikilizie, nikamwona huyo mtu kabla hajasafirishwa. Basi wewe mtumishi wa Mungu ni kama askari, unapoambiliwa habari na ni hapo hapo kabisa wewe unasafiri, kwa kuwa kamanda wa majeshi anapokuamuru wende na ufanye kazi hauwezi ukapinga, na kamanda wetu mkubwa ni yeye Jehovah, ndio kamanda. Anapokuambia uende katika kazi na wewe ni jeshi, unastahili kukubali yote ambayo alikuambia, na mpaka ufike na umletee yeye ripoti, ndio anarizika. Ndugu, basi nimefunga safari mpaka hospitalini. Nilipoingia katika vyumba mbalimbali vya hospitali, nimekuta mtu amelala mauti uti, aminguruma nguruma, na watu walikuwa pale, dada zake wawili wakiwa katika nguo za kanisa uniform, nao wakiwa na huzuni zaidi.
Nilipoona hapo nikaambiwa ndio mtu huyo tumekuonesha katika maono. Basi omba. Nikaambia dada wale wawili, tuombe mtu kwa kuwa Mungu anakuwa na hitaji fulani hapa ifanyike. Nikaomba, tukaomba na wadada. Wakati nilikuwa nikiomba, nikaingia tena kwenye maono. Nikaoneshewa sanduku. Sanduku ikiwa hewani, sanduku ikateremka, ikateremka mpaka inazikwa. Basi maombi kukatika, nikalia machozi. Ndugu nao walikuwa pale, wadada huyo nao pia wakaanza kulia. Sote tukalia kweli. Kukaonekana ya kwamba mtu basi atasafiri. Nikaambiwa ndugu, mimi ni mtumishi wa Mungu na nimepewa habari, na habari kweli nimefika, nimejionea. Basi namba yangu ya simu hii, mnapo kunapokuwa tatizo lolote litafika litajia nyuma yangu, basi nyinyi muniite, mimi nitakuja kuwasaidia na kiokiote kile kinachokuwa na kio tayari. Msikose kunipigia simu. Hapo ilikuwa ni Sunday. Jumapili hiyo kazi kuisha, nikarudi nyumbani. Jumatatu bado roho inasita, yule mtu vipi? Kumbe yule mtu amefishwa hiyo hiyo siku. Na bado mimi sijajua. Imefika tena Saturday. Saa 4 asubuhi hivyo, bado mimi na tarajia kwenda simu mbalimbali huko nikihubiri. Napigiwa simu na wale madada wananiambia, mwalimu yule dada kafishwa. Na hivi leo kwa saa muda fulani tunakuwa leo tunasherekea mazishi yake. Basi nikachanganyikiwa. Hapo sasa mimi inabidi nibadili program, niache pa program yenyewe iko ndani, nifuatane na program ya kuzika. Basi nikasita, kasema kwa nini tu wananiambia hivi na kuwa na late? Mimi siendi huko. Niliposema mimi siendi huko, basi roho imegonga. Mwili wote umevunjika. Nimesikia kichome katika roho. Nikasema hapa kama mimi sendi, mkubwa wa majeshi bado atanihazibu vikali. Kumbe niende kwenye hii mazishi. Huenda kuna shabaha fulani kule, yeye mwenyewe anahitaji mimi ndiye nikaione tena. Basi nikaenda nyumbani mara moja, nikachange nguo nilikuwa nazo, nikachukua tena nguo uniform ya kanisa. Basi nikasubiria sehemu, wananiambia ya kwamba kuna kuja gari itakuja kuchukua na ndio itakufikisha mahali hapa kwenye sisi tuko. Ilikuwa ni vichochoroni vya hatari ambao hauwezi ukajua, hata uambiliwe, hata wakuambiliwe ni wapi hauwezi ukajua, ila wale dereva ambao watatumwa ndio walikuwa wanajua na wapi watanifikisha. Mimi nimesubiri muda masaa mawili, dereva kaja. Dereva kufika, basi nimekuta dereva mwenyewe anakuja kunichukua ni mwingine mchungaji na mhubiri, ndio anakuja kunichukua twende mazishini. Tulipoenda na dereva hao, tulifika hiyo sehemu, tunakuta kweli askofu wako na wengine wachungaji wamesherekea hapo, nyimbo zinapigwa na vyovyote vile vinafanyika. Je, nikasema huyu ni Mungu alikuwa aliongea na mimi. Inaonekana dada huyu alikuwa mpendwa kwake na ilibidi asafirishwe, na mimi pia nihusike katika usafirishaji wa huyu mtu. Basi nilipofika nikashimama, nikawaambia habari gisi iko na gisi Mungu amenionyesha kwa lugha ya Kiingereza. Ikawa matatizo kwa wengi, ilikuwa ni asili kwenyewe, wengi wanapenda mpaka ongee lugha ya asili, na lugha ya asili yenyewe mimi bado sikuijua. Kwa Kiingereza watu wakasirika, ni kama vile nilionyeshwa mkono. Basi kafika ni hivyo, muda wa kusafirisha mtu, na tumemsafirisha. Askofu alikuwa pale, alikuwa akiongoza na mimi pamoja na wengine wachungaji. Tulipofika kwenye kaburi, askofu aliamuru na katoa sheria, akaniambia mimi niombe kaburi mbele ya mtu azikwe. Nimefungua maombi, nimeomba, kisha kuomba mtu ametiwa kwenye shimo. Waimbaji wanaendelea wanaimba, korasi zimeteremka kwa wingi. Basi mazishi, kipindi imekwisha, mahubiri hapo kaburini imekwisha, seremoni zote hapo kaburini zimekwisha. Askofu tena akasema, mtumishi, shimamisha tena yule mtu katika vitanga vya Mungu, wewe ndio utaombea kaburi hii.
ili malaika waje na wailinde, kwa kuwa wewe ndio umekuja na habari hii ya kutoka kwa Mungu. Nimefika tena pale, nimeomba tena kwa kutia jeshi la Mungu kulinda kaburi hili. Nimeomba, kusha kumaliza, wakaita mtu ambaye anakuja kuwasilisha mfalme wa hiyo province. Ilibidi mtu aje, ilibidi aseme maneno ambayo ni asili, yenye inaweza, yenye inaonesha asili yao isitupwe. Na mimi bado nimesikia, nikakumbuka tena maono, jinsi mtu ameshimamishwa anakuja kuongea kwa juu ya mfalme. Basi nikaona ya kwamba ndugu, Mungu yule Jehovah tunaita, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, kaka na dada, mpaka leo Mungu yule angaliki anaongea na sisi kupitia ndoto, kupitia maono na kupitia sauti. Hiyo neno nakwambia na uikubali. Dada yule alikuwa ni kipendwa. Kama kipendwa wa Mungu anasafirishwa, kabla aende, Mungu ni mwenyewe kwa kumtayarishia mtu gani anaweza akakuja kwa kumsaidia kusafiri. Na ndio ilikuwa vile. Nikawa na nguvu zaidi na nikaonekana kweli Mungu ni kipenzi na anazidi kunipenda, kwa kuwa sivi rahisi Mungu akuoneshe kifo kya mtu na wewe uende na uhusike kwa hiyo kifo kisha kusafirisha mtu. Asent kwako wewe dada, kaka, ndugu, jirani ambayo unazidi kupata programu hii ya kuonesha kazi ya Mungu ambayo tunaoifanya. Mungu wetu na asifiwe, na Mungu wetu apewe heshima, na Mungu wetu Jehovah azidi kutukuzwa. Yesu Kristo ni Mwokozi na ataendelea kuwa Mwokozi katika maisha yetu. Tunasema amen.